Aliyewasilisha kesi ya kupinga utekelezwaji wa sheria ya fedha mwaka 2023. Sasa anataka mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo kufungwa jela kwa muda wa miezi 6 baada ya kupuuza amri ya mahakama iliyositisha utekelezwaji wa sheria hiyo. Aidha, Omtatah ametoa msururu wa malalamishi yake na maombi kadhaa dhidi ya EPRA mahakamani hii leo, kama inavyoarifu taarifa ifuatayo. Mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo ana kibarua cha kukabiliana na mashtaka dhidi yake kuhusu agizo la mahakama lililozuia utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Seneta wa Busia Okiya Omtatah, ambaye ndiye mlalamishi mkuu kwenye kesi dhidi ya EPRA, ameiomba mahakama kwamba mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo achukuliwe hatua kwa kupuuza amri ya mahakama. Aidha, Omtatah ameeleza mahakama kwamba Kiptoo alitekeleza sheria ya fedha ya mwaka 2023 na kuongeza bei ya petroli licha ya amri ya mahakama. Mkurugenzi huyo mkuu wa EPRA hakuondoa bei za juu za petroli licha ya kupokea amri ya mahakama. Seneta Omtatah akieleza kuwa iwapo amri ya mahakama itapuuzwa na EPRA, kesi inayoendelea mahakamani kuhusu utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 haina maana. Kesi ingine iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah dhidi ya EPRA itatajwa rasmi wiki ijayo, huku Omtatah akipewa saa 48 kuwasilisha stakabadhi husika kabla ya kesi hiyo kung'wananga mbele ya jaji Mugure Thande. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika mahakama ya Milimani, kaunti ya Nairobi.